bsmillarahmani rahim asalamu aleikum warahmatulabarakatualhamdulilahsla wassalamu ala rasulillah amabadu e, tukiwa tunaendelea na kipindi chetu cha maswali na majibu yanayomhusu mwanamke katika hedhi na nifasi e, katika maswali ambayo shekhe aliulizwa ni kwamba idha raat lhamilu daman qabla lwilada mwanamke pinde anapoona damu qabla hajajifungua kabla lwilada kabla ajajifungua biyaumin au biyaumain kabla ya kujifungua kwa siku mbili au siku moja fahal tatruku somu wasalatu e, min ajlihi am madha je mwanamke akiona damu mwanamke anapoona damu e, kabla hajajifungua kwa siku mbili au siku moja je anaacha anaruhusiwa kuacha somu na swala a, katika kipindi hicho au vipi asema uh, idha raat lhamil mwanamke mja um, mzito anapoona damu kabla hajajifungua kwa siku moja au siku mbili na ikawa ile damu inatoka kwa sababu ya uchungu hiki e kigezo tukichukue ikawa ile damu inatoka kwa sababu ya uchungu ambao e, anaupata yule mwanamke basi fa fainahu nifasun ile damu inayotoka inakuwa ni damu ya nifasi kwayo kipindi kile cha hekaheka mwanamke anahisi kabisa uchungu kwa na damu zinamtoka ile inakuwa nifasi kwahiyo katika kipindi hicho ikishakuwa nifasi tu mwanamke anatakiwa asiswali na mwanamke anatakiwa asifunge kisha nasema waidha lam yakun talq ikiwa kama hana hana uchungu inatoka tu yenyewe damu asema fa fasad hiyo ni damu ya ugonjwa haina tatizo la ibrata fihi wala haina, haizingatiwi haizingatiwi kabisa lakini pia haimziwii mwanamke kuswali wala haimziwi mwanamke kufunga pia swali ingine mar, mara ayukafi tanawuli hububi mani dauri shahriya min ajli siyami maa nas uh, mwanamke mmoja alimuuliza shekhe wewe unaonaje tupe yako tupe rai yako kuhusiana na kutumia vidonge vinavyoziwia hedhi katika kipindi cha mwezi wa ramadhani ili mwanamke aweze kufunga na wenzake we unaonaje hili jambo halifai na subhanllah ndugu eh, zangu katika imani eh, tunaweza tukajua ni jinsi gani kuna umuhimu wa kuuliza masala ya dini kabisa kuna umuhimu mkubwa wa kujifundisha na kuuliza masala ya dini swali kama hili ni muhimu sana sheh kajibu anasema ana uhadhiru min hadha kitu cha kwanza shehuthaimin rahimahullah asema mimi ninatahadharisha watu kufanya hivi msitumie vidonge vya kuziwia uh, hedhi eti kwa sababu e, mfunge ramadhani kamili msithubutu kufanya mimi nawatahadharisha kwa nini sheikh anasema wadhalika li, wa li lianna hadhihi lhububu fiha madharatun azima ansema kwa sababu vidonge hivi vina madhara makubwa dongehivi na madhara makubwa na akasema e, ripoti za madaktari zinathibitisha hilo kwamba e, wanawake wanapata madhara makubwa kwa kutumia vidonge vya kuzuia hedhi kisha anasema hadha shayun katabahu llahu ala banati adam hii swala la hedhi ni jambo la kawaida na mwenyezi mungu ameliweka kwa wasichana wa, wa na watoto wa kike wa adamu alaihi salam kwa hiyo ni kadari ya mungu ameshatupangia kwao wanawake waridhike na hilo kisha anasema e, wasumi haithu lamani fungeni wakati ambao hamna hedhi hedhi ikiingia hakuna haja mwanamke kujikarifisha na kununua madonge na kunywa vidonge eti afunge na, na wanawake wenzake aifai Hi kwa hiyo mtu anatakiwa ajiepushe tabani katika fatuwanikumbushe haja sema ni haramu lakini amesema kuna madhara lakini kwa sababu kuna madhara musalma anatakiwa ajiepushe e, kuingia katika madhara kwa nini kwa sababu kuna kanuni ya kisheria inasema la dararan wala dhiraran hamna kujidhuru wala kudhuriana kwa hiyo mwanamke simama imara pale ambapo mwenyezimungu alipokupangia kheri ni ile aliyokupangia allah insha allah Uh, swali lingine anasema yaqulu sail muulizaji pia anasema e, imraatun bada shahreini min anifas wa bada an tahurat bada tajidu uh, bad niqat mwanamke baada, baada ya kupata uh, damu ya nifasi kisha akataharika yani akaoga damu ya nifasi ikakatika akaoga baada ya kumalizika kuoga ameanza kuwa anaona matone eh, ya damu yanamtoka yule mwanamke sasa uh, hayo matone ya damu je yanafunguza swaumu kwa mwanamke ambaye aliyefunga hilo swali la kwanza swali la pili je mwanamke inaruhusiwa kuswali pamoja na kwamba anatokwa na hayo matonetone au hairuhusiwi uh, shekhe anasema uh, matatizo ya wanawake shehe ameanza kusema mashakilunisa <laughs> matatizo ya wanawake bahrun la sahila lah ni bahari ambayo haina nchikavu yani akikusudia kwamba wanawake wana matatizo mengi hasa katika huu mlango kisha anasema wamin asbabi istimali hadhihi lhububi almani anasema lakini hii swala la kudamu kutoka nusunusu pia ni miongoni mwa sababu zinazoletwa na uh, wanawake wengi kutumia hivyo vidonge ambavyo vinavyoziwia mimba na vinavyoziwia hedhi kwa hiyo wanawake wewe makini jamani na matumizi ya hayo madonge ya uzazi wa mpango Sio madonge ya nini yaani wameaita majina ili kupendezesha wanawake wengie huko hiyo anasema katika, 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 katika damu ovyo linasababishwa pia na wanawake kutumia sana vidonge hivyo vya uzazi wa mpango wamakana nasu yarifuna ya mithila hadhihi hii uh, alishkalatu kethira uh, asema na zamani watu walikuwa hawana matatizo mengi kama hayo ingawa kweli matatizo yalikuwepo lakini soya ya sampuli hii ambayo yanayosababishwa na, na watu kisha anasema uh, shekha akawahusia uh, wanawake wajitahidi kwamba pindi mwanamke anapoona ile damu ya hedhi na damu ya hedhi inajulikana na damu ya nifasi anapoona basi anatakiwa ajiziwie aji na ile ina damu inapoondoka basi mwanamke anatakiwa aendelee na kufanya na kufanya na kufanya ibada na kisha akasema e, damu ya nifasi au hedhi inajulikana katika kwa alama zile ambazo mwanamke amekuwa kiziona kwa hiyo inapoonekana kwamba ni damu ya hedhi basi anatakiwa ajiziwie ajiziwie kuswali na kufunga na inapoonekana kwamba ni damu ya kawaida basi hiyo ni damu ya ugonjwa mwanamke anatakiwa e, aendelee na kufanya ibada kama kawaida kisha anasema eh, ame, ame, akatoa, akatoa da, dalili ya ummu atiya asema kuna la, la naudu wal kadra shay'an asema uh, wakati wa mtume swalla alayhi umu atiya anasema tulikuwa hatuhesabu kwamba E, ule uchafu unaotoka mwisho wa hedhi na ule umanjano umanjano kwamba ni sehemu katika katika hedhi ilikuwa si chochote na hii hadithi ipo katika sahihu bukhari pamoja na imepokelewa pia na alimamu abu daudi rahimahullah pia miongoni mwa Uh, miongoni mwa maswali uh, Sheikh aliulizwa kuhusiana na ayu, ayu, ayuhuma afdalu lilmara fi layari ramadhan fi beitiha au filmasjid ipi bora kwa mwanamke katika mwezi wa ramadhani aswalie nyumbani au aswalie msikitini ipi bora na hili ndugu zangu katika imani ni ujumbe mzito kwetu uh, hasa kwa dada zetu na mama zetu waweze kujua ni wapi sehemu bora kwa mwanamke kuswali sio kila sehemu tu kwa mwanamke anatakiwa kuswali kuna baadhi ya sehemu ni bora na sehemu zingine sio bora hiyo mtu anatakiwa afanye kile kilicho bora na huu ndio uislamu na ndio kheri kubwa sana ambayo inaletwa na uislamu kwa hiyo jaoawanza jambo la kwanza bora ya mwanamke kuswalia ni ya nyumbani kwake anatakiwa mwanamke aswali katika nyumba yake asalie kwake nyumbani kwake sio msikitini kwa nini asema liumumi qauli nabii alaihi wasalama kwa sababu ya maneno ya mtume sallallahu alaihi lwasalama anasema Wabu, hunna khairun lahunna na mwanamke kuswali katika nyumba zao ni bora wanawake kuswali katika nyumba zao ni bora ni bora kulikoni ni bora kwa wao waliana khuruja nisa la yaslam min alfitna kwa sababu mwanamke kutoka toka hovyo jamani kuna kuwa yani kuna kuwa na fitna nyingi ima kama hakufitiniwa yeye eh, basi yeye atafitinisha watu wengine kwaiyo ni bora mwanamke akawa yuko nyumbani fi kathirin min alahyani katika sehemu nyingi fa kaunu lmaratu tabqa fi baitiha khairun laha mwanamke kubakia nyumbani kwake ni bora kwake yeye kuliko ni kutoka nakwenda msikitini asema walmawaidhu wlhadithu yumkin an tahsul alaiha biwasitati sharita na swala la kwenda kwa ajili ya kusikiliza mawaidha na darasa na nini basi anaweza kuyapata mawaidha kwa kupitia uh, kaseti na siku hizi ni CD, au kupitia mtandao wa YouTube akawa uh, pengine ni live au kwenye Facebook na vitu vinginebhapa shehnasistiza kwamba wanawake wabaki majumbani, majumbani mwao kisha uh, shekhe akasistiza kwamba pamoja na hayo yote lakini mwanamke haziwiliwi kwenda msikitini lakini akienda msikitini aende akiwa katika hali ya stara na amejistiri vizuri yani hakuna kinachoonekana katika mwili wake mapambo yote awe ameyaficha Uh, pia miongoni mwa maswali yaliulizwa ni kwamba ma hukum uh, dhawqul uh, fi nahari ramadhani wal mar'atu sawima ni ipi hukumu ya mwanamke kuonja chakula akiwa uh, amefunga katika mwezi wa ramadhani uh, asema hukumu yake hakuna tatizo mwanamke kuonja chakula mchana wa mwezi wa ramadhani ataka basi anaruhusiwa kuonja walakinaha uh, talfit ma katu, lakini ateme kile chakula ambacho alichokionja hamna tatizo kuonja lakini ateme sio ameze ile ya kuhonja. pia miongoni mwa maswali anasema e, e, tasumu la lhasm siyam waaknaadsiamalyam tangu somu iwe ni wajibu kwa huyu dada anayeuliza tangu somu iwe ni wajibu kwake yeye bimaana tangu abale anafunga ramadhani kama kawaida lakini kulipa yale masiku yaaliyofungua e sasa na, na hayo masiku ambayo halipi ni yale masiku ambayo aliyofungua kwa sababu yaku, na hedhi je anafanyaje na wala hayajui wala hakumbuki idadi yake lakini anajua kwamba alikuwa wa ramadhani akipatwa na dharura za na ni, lakini, Subhanallah. Mashika, na, maswali mazito. na hii inaonyesha kwamba wewe dada wa kiislamu usiogope kuuliza uliza maswali kile ambacho naona hukifahamu kinakutatiza uliza wallahi uliza ukifa ni mjinga ni hasara kubwa kulik kulikoni, ku, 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 yani kulikoni kuchekwa wakati wa kuuliza kwahiyo uliza ili uwe na ilmu kulikoni kimya alafu ukafa na ujinga hilo ni tatizo kwa hiyo mnaona maswali kama haya kwa kweli mtu kawaida anaweza akaona aibu kuuliza lakini ukauliza kwamba mimi silipi lakini nafunga ramadhani lakini yale masiku anayokuna mchana mimi huwa siyalipagi nafanyaje subhanallah mwenyezimungu awarehemu mashekhe zetu ambao wametupa hazina kubwa sana ya ilmu katika kuyafahamu mambo yanayohusiana na dini uh, shekhe kajibu anasema usifu na kitu kitu cha shekhe alichokieleza na hii inaonyesha huruma ya, ya mashehe Mungu awarehemu hawakuwa na roho mbaya ya chuki na nini nitolea maswali kama aytajbtak maneno mengi sheheakasema na hili tukio kama hili linatuumiza moyo linatuumiza roho asema linatuumiza roho ayaqa mithla hadha baina nisai lmuminin mambo kama haya kutokea kwa wanawake wa kiislam haitakiwi kwa mwanamke wa kiislamu kuwa hivi fa inna hadha uh, fa inna hadha tarku qadhaa uh, hakika mwanamke kuacha kulipa yale ambayo ni ya wajibu kakaio kuyafanya ni kosa kubwa ima ayakuna yakuna jahili kisha nasema na mtu aliyefanya hivi ima hajui wa ima anyakuna tahawunan wa, wa huma musiba kwamba huyu ambaye halipi inawezekana kwamba halipi kwa sababu hajui uwajibu wa kulipa au anaacha kwa ajili ya uzembe na yote mawili ni msiba mkubwa kwa mwanamke huyo ambaye anaifanya hivyo kisha kinasema liana ljahla dawauhu ilmun wa sual kwa sababu kama ni mjinga alipaswa aulize mapema kwa sababu dawa ya ujinga ni kuuliza isnasema wa amma tahauna kama ni ku, kuacha kwa upuuzi fa inna dawauhu taqwa llah dawa ya upuuzi ya kupuuzia dini ni mtu kumcha allah subhanahu wataala na kumwogopa kisha nasema wa wal khawf na mtu kuhisi kwamba anaangaliwa na kuonwa na allah na kumwogopa allah na kuiogopa adhabu yake Subhanallah angalia e, shekhi jinsi anavyotoa nasaha nzito kabisa kwa mtu ambaye hataki kulipa kisha sema walmubadaratun ila ma fihi ridha na mtu kufanya mbio kwenda kuyafanya yale ambayo yanayomridhisha allah subhanahu wataala faala hadhihi lmraa angalia baada ya kutoa nasaha na kusistiza na kutoa umuhimu anatoa majibu anasema hadhihi mraa na ju ya mwanamke huyu antatua, antatuba ilallahi kwanza kabisa natakiwa mwanamke huyu hatua ya kwanza atubie kwa allah subhanahu wataala katika haya aliyoyafanya na amwombe msamaha hatua ya pili jambo la tatu waantatahara wa uh, ayama allati kisha uh, afikirie au e, ahesabu yale masiku ambayo aliyoyaacha hata kama hayakumbuki ajaribu tu kusema labda pengine ni siku 30 au ni siku 40 au ni siku kumi kwa masiku ambayo aliyoyaacha kisha uh, biqadiri bi, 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 bi istitaatiha fatakdhiha na ayalipe nimewai kumsikia shehe moja anasema kwamba uh, mtu uh, anayefungua mwezi wa ramadhani kwa sababu ya hedhi alipe kibaba tu inamtosha asifunge shekhe anasema hapa huyu mwanamke miaka mingi anatakiwa akadirie yani, zile siku na azilipe kwa kufunga wbihadha tabrau kwa kufanya hivyo mwanamke atakuwa amepona wanarjuu anyatakabala llahu taubataha na tunatarajia angalia shehe anavyomwambia dua tunatarajia mwenyezimngu aipokee tauba yake hii ni huruma kubwa sana ya mashehe wakisunna mashehe wa wal jamaa katika kutaamiliana na watu ambao wamefanya madhambi yae pamoja na ushehe wako sijione mtakatifu usijione wewe ndio kila kitu muhurumie mtu kwa, kwa kukosea kuto kuifanya vizuri dini yake na mwongozo mwongoze mpe mwelekeo mpe wepesi katika dini usimfukuze ukamkaripia atakimbia mwisho wa siku anapotea zaidi mi nadhani hili linatuhusu pia na sisi ambao ni mashehe E, tujifunze pia kwa masheke hawa lakini pia na dada zangu mnaonisikiliza pia mjifunze kwa huyu dada aliyeuliza swali kama hili tunamwomba mwenyezimungu subhanahu wataala atukubalie tauba zetu atusamee madhambi yetu hadha wallahu alam ala nabina muhammad, wa llahu ala nabiina muhammad ala alihi wa ashabihi wa alaykum wssalamu alaikum wa barakatuh